Naitwa Anna Rono kutoka Olenguroni, nyumbani ni Olenguroni, nafanya kazi hapa Adams na nimeshukuru sana kwa Transworld Radio wamenibariki na Biblia yangu ya nyumbani ya lugha yangu na ya Kiingereza. Nasema asante sana, mbarikiwe na Mungu awaongeze. Nasikianga neno ya huyu mtu wa Faith kutoka Radio KBC ya napenda Geoffrey Wanjala Munialo. Napenda mahubiri yake sana. Na yes. Umekuwa ukipokea barua za Transworld hapa? Napokeanga mabarua za Transworld, mimi ndio nasiweka kwa box. Na Transworld ni yani, nikiwa mdogo nilikuwa nasikiza mpaka saa hii nafurahia kabisa. Sana. Na nikipigwa transfer hapa Nairobi nikapata sanduku yenu, niko hapa sana, nafurahi kabisa. Sana.